Yesu asifiwe sana. Amina. Jana neno letu ambalo tunaanza nalo toka jana kwa ajili ya vijana linasema hodari na shujaa katika Yesu Kristo. Siku ya leo tutaenda moja kwa moja katika zile point ambazo tulikuwa na tunazieleza kwa siku ya jana. Tutaendelea pale tulipoishia. Jana tulikwambia hodari ni mtu mwenye uwezo, ujasiri na fanisi. Hodari ni mtu mwenye uwezo, ujasiri na ufanisi, ana ufanisi, ana uwezo wa kufikiri kwa upana, kuelewa, kupambanua mambo vyema na si mwoga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana uwezo wa kufikiri kwa upana, mtu ambaye ana uwezo wa kupambanua mambo kwa mapana, thinking outside of the box, kwa namna isiyo ya kawaida. Usiseme mbona mimi naweza nikawa na fiti hapo. Changamoto kubwa ya vijana iko hapo. Vijana wengi hawafikiri kwa upana. Hawapambanui mambo kwa upana. Na ndio maana Mungu akaachilia hili neno ili uweze kujitahidi kujifunza kufikiri kwa mapana. Kupambanua vitu kwa mapana. Lakini pia kutokuwa mwoga ili uweze kuwa hodari na shujaa katika Kristo Yesu. Tunasema hivi kwa sababu gani? Unakuta vijana wengi ni juzi tuliwaambia. Unaweza ukaposti tu ka kitu kadogo. Na posti tu ka poster imeandikwa kila kitu kongamano na nini viko pale. Lakini ndani ya dakika tu unashangaa mtu anakuja anauliza. Kaliona kaiona poster. Lakini anakuja anauliza kongamano linafanyika wapi? Haleluya. Anauliza linafanyika tarehe ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona kabisa huyu kwenye kufikiri ni changamoto. Kwenye kupambanua mambo ni shida. Umeliona tangazo. Umeshindaje ku yaani umekuja moja kwa moja kongamano linafanyika pale. Kwa nini usisome details zote? Kwa nini usisome details zote? Hilo nimetoa ni mfano mdogo tu. Lakini sehemu yoyote ile kitu kinawekwa pale. Inawezekana mwingine hapo tumeposti nauli, kuna mtu anahitaji nauli. Wewe unakuja na mimi na shida na nauli. Kumbe una shida na nauli na malazi. Lakini unakuja na statement moja na mimi na shida na nauli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeposti kabisa hapo mwenye uhitaji wa nauli na malazi. Kuna watu wamejitoa, wanataka kutoa sadaka zao. Wewe unakuja mimi niko nahitaji nauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafika kwenye kongamano, unakuja unasema jamani nimekosa nauli ya kurudia kwa sababu nilipata niliweka ile pesa mlionipa kwenye malazi. Thinking capacity. Level of thinking. Kufikiri kwa mapana. Ungekuja pale ukaeleza kila kitu. Ungekuja pale ukatoa kile maelezo yote. Watu wanatoa kuna aliyekosa. Hayupo hata mmoja. Aliyetaka pesa ya malazi kila mtu kapata. Aliyepata aliyesema anataka nauli kapewa. Sasa wewe unakuja na una nini moja? Kumbe una vitu viwili unavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiseme mtumishi umeamua kunisema no. Tunafundishana. Tunafundishana kwa mifano. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili akili zitanuke. Tusiwe watu wale wale. Tunashindwa kufikiri zaidi. Na hichi ni kitu ambacho tumekuwa tukipiga kelele sana. Hata kwa watu wengine, vijana wengine ambao tunaongoza. Unapiga kelele, kwa nini usifikiri kwa upana? Kwa nini unaishia hapa hapa tu? Utakuwaje hodari? Utakuwaje shujaa kama hauna level ya kufikiri kwa mapana zaidi? Yaani kile kitu kikija mahali hapo tu, kama umesoma kitu kimoja, wewe umeshia hicho unachokielewa hicho hicho basi. Utaki hata kwa akili yako kuiwazisha zaidi ya pale. Utaki kwenda zaidi. Utaki kupambanua zaidi. Unaona hii changamoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu amua kubadilika. Kama unataka kuwa hodari na shujaa katika Yesu Kristo. Mungu
Yesu ambaye tunamtumikia anahitaji vijana ambao levo zao za kufikiri si levo za kawaida, na wakati wanafikiri hawafikiri kwa akili zao. Yeye mwenyewe ndio anawapa uwezo wa kufikiri kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndio maana jana nikakwambia, unapoenda kwa Bwana usiende na levo yako ya elimu. Ukienda na levo yako ya elimu, hata kama una PhD, hata kama una PhD ngapi, usiende na levo yako, utaishia kwenye kufikiri kwa uchache sana. Alafu utaishia kufikiri kwenye mambo ya duniani tu. Utashindwa kujua siri za ufalme kwa mapana. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kumjua Yesu kwa upana zaidi, hebu jisogeze mbele zake. Nyenyekea kwake, mtafute kwake. Alafu ukishampata, utaona ni jinsi gani atakapofungua ubongo wako. Utaona ni jinsi gani atakapofungua fikra yako. Nasema hivi kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma, hata kama sijafika kwenye level hizo za juu juu kule, lakini nimesoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati nakutana na huyu Yesu, nikaamua kusalenda kwake. Nilipoamua kusalenda kwake, akaanza kunifungua ufahamu wangu kwa mapana zaidi. Nikawa ni mtu wa kufikiri zaidi ya kawaida. Haleluya. Unafikiri zaidi ya kawaida, na tena nishawaambia, yaani unaweza kuwa umekaa mashangao, kichwa kinakuwa kizito, kichwa kinakuwa kikubwa, unawekewa vitu vingi, tena kwa namna isiyo ya kawaida ndani yako. Kwa sababu gani? Umempa Yesu nafasi kwenye kila eneo. Ndio maana tukiambia hapa, ingia kuomba, mpe Roho Mtakatifu nafasi kwenye eneo lote la maisha yako, usimzuie. Mpe nafasi kwenye eneo lote la maisha yako. Ina maana kwenye kila kitu, usiwaze kwa nguvu zako, usiwaze kwa akili zako. Jua unayemtumikia ni ana nguvu kwa namna gani. Tukua tunaongea hapa leo na watu, nawaambia, yaani huwezi ukaanza wewe kumwelewesha Mungu. Unakosea. Sababu kuna watu ni mabingwa kumwelewesha Mungu. Mungu wewe uelewe. Mungu aelewe alafu angekuleta duniani. Wewe utakiwa kumwelewesha Mungu. Tena ni kosa kubwa sana. Kwa sababu unajipandisha badala ya kushuka. Sema Mungu wewe uelewe. Mwambie Mungu wewe ambaye ni mkubwa, you are the big God. Kuliko chochote mahali hapa. Mimi nimezalenda kwako. Sijui chochote. Fungua fahamu zangu, fungua fikra zangu ili niweze kujua ni nini, kuna kitu gani mbele yangu. Ni nini maono yangu? Naendaje? Naishije? Fungua fahamu yangu. Nisiishi tu naonekana mtu asieleweka ile. Kwa sababu kuna watu wengine unatembea kama unajiuliza, huyu anajielewa? Hajielewa kweli. Tatizo ni nini? Kufikiri. Alafu yeye anaona yuko sawa tu. Kwa sababu gani? Hajampa Yesu nafasi kwenye maisha yake. Mimi mwenyewe nilikuwa najua na zamani niko sawa na usiniingilie. Lakini niko kuja kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yangu. Nikaona kabisa kumbe kule ile akili ilikuwa hamna kitu kule. Haleluya. Paka pale niko Yesu alipoanza kunifunulia vitu, anaanza kuniongelesha mambo mazito mazito, vitu kwa vizito vizito, najiuliza ni mambo gani haya? Ulishawahi kusoma PhD ya mafunuo? Ulishawahi kusoma au certificate ya maono? Ulishawahi kusoma? Maono yanasomewa? Ndoto zinasomewa? Unasoma labda kutafsiri tu, na kutafsiri kwenyewe, kama mtu hajapewa na Roho Mtakatifu inakuja vice versa. Vitu vya Mungu anataka kuonyesha uwezo wake, anataka kuonyesha nguvu zake, anataka kuonyesha ni jinsi gani wewe elimu yako haina chochote. Yeye ndio kila kitu. Master of everything. Uwe na masters, uwe na PhD, uwe na nini. Yaani kuna mwingine anatembea na vimba mtaani na masters. Mwingine anatembea na vimba mtaani na PhD. Ana vimba mtaani na degree. Ukimkuta yani tena usimwelewe, usimwambie. Mkoba wenyewe kwa zima. Lakini kwa sababu ana degree, hajapata kazi.
simulizi. Haleluya. Unaweza kujikuta unakaa miaka na miaka upati kazi kwa sababu unatembea na degree, utembee na Yesu. Haleluya. Na Mungu akiona hivyo anajua kabisa huyu hata kienda kazini hata fanya chochote ninachotaka afanye kwa sababu anaenda na akili zake. Yaani hata kama umesoma udaktari wa kupasua sijui kitu vya aina gani, hata kama umesoma udaktari wa kupasua moyo, maana moyo wako unakupishwa au ubongo, wewe bado si kitu. Haleluya. Yaani wewe ni nothing to God. Kwa hiyo lazima urudi chini, kwa sababu wakati unafanya wewe hizo operations za ubongo na nini, Mungu akiamua yule mtu wake anakufa. Haleluya. Na umesoma, sio kwamba hujasoma. Kwani si wanakufa? Wanakufa. Wakiwa kwenye room za operation, nakimbizana madaktari wanakimbizana, maana mikasi mara nyingi wanagonga gonga na papa. Si umesoma mimi namna gonga naje na mikasi? Si umesomea? Kwa nini? Unapofika kwenye chumba chako cha operation, mwache Yesu afanye kazi. Mwalike Roho Mtakatifu afanye kazi. Usitumie akili zako. Ndio hicho ambacho Mungu anataka tuwe waudani na shujaa. Fikra zetu ziwaze ya kwake. Tusitembee kwa mapenzi yetu. Tusitembee kwa akili zetu. Tumepewa tuzitumie, lakini sio tuzitegemee. Haleluya. Kwa vijana, amkeni. Achaneni na habari ya ujana ule ukana kusema mimi nimesoma sana, mimi sijui nini nini. Yaani na kuna wengine ambao wameitwa watumishi wa Mungu wameitwa, lakini bado yuko anavimba mtaani na masters. Mungu anamwambia wewe, nimekuita naomba urudi unitumikie. Achana na hiyo kazi, njoo unitumikie. Lakini kwa sababu anampima Mungu kwa level ya chini sana, fikra zake yeye ziko kwa level, anampima Mungu kwa namna ya chini, anaenda na sababu, zinatangulia sababu, anaanza kumwelewesha Bwana, wewe Mungu ujui hii kazi nikiacha sijui nitakulaje, sijui nitabaje. Yeye anaanza kumwelewesha Mungu. Huyo mtu Mungu amekuita mwenyewe, tena haujatumia sijui utaenda kusoma ili Mungu akuita, haujaenda. You are not qualified. Ni Mungu tu mwenyewe amekuqualify, kakuita yeye kwa neema yake. Alafu anaanza kumwelewesha Mungu, ujui nitaishije mimi hapa kwenye familia, nikiacha kazi nitaishije, nitaendaje? Ufinyu wa kufikiri na shetani ndio anatubana hapo, ili tuone tumwone tumweke Mungu kwenye kapu ndogo. Haleluya. Wewe una uwezo wa kumwelewesha Mungu, yaani una uwezo wa kumwelewesha Mungu kweli. Haleluya. Kati ya wewe na Mungu, nani atakiwa kumwelewesha mwenzako? Mungu anatakiwa kueleweshe wewe, sio wewe umueleweshe Mungu. Hizo sababu unazompa, amekuita, anajua kabisa kwamba una familia, anajua kabisa kuna chakula utahitaji, anajua kabisa kuna vitu gani vinahitajika. Lakini alipokuita, anataka wewe tu utii. Utii. Alafu uone ni jinsi gani ambapo hivyo vingine unavyovitaka vitafuata katika kujenga ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu kuanzia sasa, mtu usimweke Mungu kwenye kapu dogo. Mweke Bwana kwenye kapu. Yeye ndio over everything. Yuko juu ya yote. Kwa Mungu, mimi hapa umeniita kweli. Lakini naomba unisaidie, mimi niko tayari kutumika. Naomba unipe nguvu na utayari zaidi wa kuweza kukubaliana na calling yako. Lakini usikatae disobedience. Na hii point iko kwenye uhodari na ushujaa. Disobedience. Utii, obedience. Disobedience ndio iliyomfanya Adam na Hawa wakavuruga mpaka sisi leo tunahangaika mpaka umtafute Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kukosa utii kukapelekea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuita, usianze kuanza kumwelewesha wewe. Inakuanza kumwelewesha tu.
uko kwenye speed ya kwenda kutenda dhambi. Uko kwenye sehemu ambayo unaenda kukosea. Na ukishakosea, Mungu anakutoa kwenye nafasi. Adam na Hawa walitolewa kwenye bustani ya Eden, walitolewa kwenye position. Kwa ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini. Tunatakiwa kuwaza kwa mapana. Tunatakiwa kufikiri kwa mapana. Tusienende tu kwa akili zetu. Hatuwezi, hatutawezi. Dunia ina mambo mengi. Dunia ina vitu vingi sana. Tukisema tunatumia akili zetu wenyewe, hatuwezi kuingia kwenye dunia hii. Mpaka Yesu mwenyewe aingie ndani yetu. Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye maisha yetu. Ndipo ambapo tutaweza kufanya vitu very extraordinary. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu hakikisha kijana kwanza anza kupima ufahamu wako. Anza kupima fikra zako. Hivi unafikiri kwa mapana gani? Unafikiri kwa upana upi? Wewe ni wale ambao unakutuma message. Habari. Na hili ni tatizo kwa Afrika. Turudi yani unaweza kwa salamu tu masaa na masaa. Habari nzuri. Unaendeleaje salamu? Za huko salamu. Huko umeshinda? Eh. Na wewe umeshindaje? Vizuri. Yaani tunapoteza muda na siku hizi simu zinatuche. Yaani WhatsApp kwa sababu tu ka salamu kamoja habari kanaelekea. Na wewe nzuri. Za huko salamu. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Upo? Nipo. Upo umesalimia naye akwambia niendelee vizuri. Upo? Nipo. Amekujibu namuuliza upo? Nipo. Fikra. Haleluya. Fikra zinatakiwa zifanywe kazi. Wazungu haya mambo hawana. You go direct. Wewe unataka una business guy. Greetings. I want this and that and that. Maliza. Sasa habari nzuri. Yaani tena kuna wengine wanakuja hadi kwenye maombi. Mtu anaomba Sharoba, alipata uje direct. Bwana Yesu asifiwe. Tukujibu amini. Unajua tunahudumia watu wangapi? Haleluya. Yaani tuanze kukujibu amini. Shalom. Tujibu tena shalom. Za kwenu. Tukujibu nzuri. Wewe ndio unataka unataka kusaidikika. Tukuulize una shida gani? Watumishi. Point moja tumitike. Ndio. Point nyingine. Ndio wani sasa kujielezea hapo. Yaani unaona kabisa kwamba hapa tungesha hudumia watu wangapi? Si ndio? Unaona hapa tungeweza kuhudumia watu wangapi? Maliza. Don't waste time. Fikiri kwa mapana. Bwana Yesu asifiwe, shalom. Nini na nini? Kama ni maombi ya permission, andika jina lako, mkoa wako, PM1. Maliza. Subiri maombi. Sasa shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi pale pale. Na wengine ni unaweza kumsalimu shalom. Leo Bwana Yesu asifiwe. Anakaa kimya. Kesho yake anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, kakaa kimya. Kesho kuna tena anarudi. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaanza sasa kuelezea matatizo. Siku tatu nasalimiana shalom, Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu. Ni salamu. Unaona ni jinsi gani ambapo shetani anatufunga fikra zetu. Ile siku ya kwanza ungejielezea ingeweza kama ungesaidikika pale. Maisha yakaendelea, vitu vikaendelea. Kwa nini sasa tuna complicateisha vitu kwa staili hii? Alafu tunaonekana sisi walokole tunaekaeka, tuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni tatizo, ni fikra tu. Ufahamu. Na ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Yaani kijana anataka uende naye kwa jinsi yaani mtazamo wake ulivyo ndio hivyo huo uchukulie. Lakini you might have a bad attitude. Unaweza kuwa na mtazamo mbaya. Unaweza kuwa na mtazamo mbovu. Rekebikika. Kuna mtu aliwahi kusema bad attitude is like a flat tire in an expensive car. Hallelujah. Yaani mtazamo mbaya ni sawa na tairi povu kwenye gari zuri.
unaweza ukawa na Rolls Royce, lakini flat tire haiwezi kukupeleka popote. Kama tairi ikiwa mbovu hata moja tu, ina maana ile gari haiendi na uzuri wake na gharama yake yote haiendi. Bad attitude, kutokubali kurekebikika. Usiseme mimi mtazamo wangu ni unalizika, na mtazamo wako mbaya unalizika nao. Hapana, hautakupeleka popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Jana tuliongelea pointi ya wokovu, tukaongelea na pointi ya uumbaji. Siku ya leo tutaendelea na pointi ya tatu, kati ya zile pointi ambazo tulikuwa tunasema kwamba ili uwe hodari na shujaa katika Yesu Kristo unatakiwa ufanyeje. Tulisema pointi ya kwanza ni lazima upitie, yani uwe umeokoka, na wokovu wa kumaanisha. Pointi ya pili tukasema ni lazima uwe ni muumbaji. Muumbaji si tu wa kawaida, muumbaji sana na bora. Praying effectively and aggressively. Hallelujah. Pointi ya tatu leo ni wivu. Wivu. Wewe andike tu, alafu mimi nitaifafanua, utajua ni namna gani. Mtu ambaye ni hodari na shujaa katika Yesu Kristo hapaswi kuwa na wivu. Sasa kwenye sehemu ya wivu, mwingine anaanza kujihesabia haki. Shagajizikia na maisha yangu. Lakini ni kwambie, yani kama ni 100%, kama ni percent, basi 99.9 of the people wana genius. 99.9 wana wivu. Yani unatembea barabarani unaweza kujiona una wivu. Lakini wivu upo. Na ndio maana Mungu anatutaka tusiwe na wivu, ili tuwe mahodari na shujaa katika Kristo Yesu. Kwenye sehemu ambayo Mungu ametuweka tumtumikie, anategemea tuwe mahodari, tuwe na mashujaa bila kuoneana wivu. Wivu unakuja pale mzako anapopata kitu kadogo tu. Kadogo tu, yaani unaweza kata kwa nyumba ya kupanga. Wewe naambia nyumba ya kupanga tu. Tena zile nyumba za hapa jiko, ila hapa ina jiko. Huyu la kwako la mkala kwako limepasuka kidogo. Tayari unaanza kumuonea mwenzako hivi. La kwako ile kwako halijapasuka. Hapa sana mimi sina gari. Jiko tu kumuonea wivu, kajiko tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna namna ambayo unaweza kuona mtu anapanda hatua kwa hatua kwenye maisha. Au umeweka, na kuna wengine ni marafiki. Tena you are calling each other best friends. Lakini ujui ndani ya moyo wa best friend wako ukoje. Kumbe ndani yake huko ndani hali iliyoko ni mbaya kweli kweli. Yaani kuna umevaa, usijui ni wigi mnaenda, sijui ni mawigi Peruvian hair. Wewe umetoka kwa bibi nani kusuka ngozi za nani, nywele za 500 tele kilioni. Anakuambia tu rafiki unipendeza. Wow. Na wewe ndo rafiki yako. Siri zote nampa, kila kitu nampa. She is my best friend from kindergarten. Hallelujah. Ameona Peruvian. Yeye katoka kwa bibi nani kusuka nywele za 500. Huyu nani anafunguta pata. Huyu anapata jela. Yule aliye katikati. Hizi hazimekani. Hasemi kwa lugha ya kawaida. Lugha yake inaonekana nje ni furaha. Lugha yake inaonekana nje ni upendo. Lugha yake inaonekana nje amani, kukumbatiana na vitu vingine, lakini ndani kumejaa wivu mkali sana. Mungu anachotaka kila mwanadamu amwone mwingine ni bora kuliko mwingine. Kila mwanadamu amwone mwenzake ni bora kuliko yeye. Yaani mimi sasa hivi nikiwa natembea nisijione bora kuliko mtumishi. Natolea mfano kwa sababu ndo tunaambatana, si ndio? Yaani nikiwa natembea nisijione mimi ni bora kuliko mtumishi. Bali nimeona mtumishi ni bora kuliko mimi. Haleluya. Na yeye anione mimi ni bora kuliko nani? Tunakuwa na kiasi.
maisha yanakuwa ni mazuri. Haleluya. Mimi nikimwona yeye ni bora, na yeye akaniona mimi ni bora, sijui ataniona kwa namna gani, na yeye ajue hata mimi ananiona nini kwa namna gani, lakini mimi ndani yangu moyo unatakiwa ni ujenge umwone yeye ni bora kuliko mimi. Haijalishi mko kwenye situation tana ya namna gani, haijalishi kuna mtu mwingine ni mume na mke tu, lakini mwanaume muda wote wewe sijui ni kwa nini, sijui kwa nini macho yamefunga, miguu ingora ina mapembe mapembe, miguu ingora ina vidoti doti, mbona haieleweki, sijui nini. Yaani muda wote ni vitu tu anaongea anaongea, akitoka kwenye miguu na shepu na nini, ana wewe naye akataka mpaka leo akili zako hazieleweki, darasa sijui kuacha mpaka leo hajapata kazi, situmie nguvu. Yaani yeye ni kudiscourage, kudiscourage. Ina maana amemwona, anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Na ndio changamoto nyingi za familia kupasuka. Ndoa nyingi zinavunjika. Kwa sababu huyu anaona mwingine anajiona yeye ni bora kuliko huyu. Na huyu anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Lakini kama mwanamke akimwona mwanaume ni bora kuliko yeye, na mwanaume akamwona mwanamke ni bora kuliko yeye, maisha yanakuwa mazuri kwenye ndoa. Wivu unakuwa upo. Na maofisini hivyo hivyo. Kwenye utumishi hivyo hivyo. Sehemu yoyote ile ambayo Mungu anakuweka. Sehemu yoyote. Tunapokuwa tunaishi na uchi kwenye makusanyiko ya watu wengi. Na kuna watu wana vitu tofauti tofauti. Kulingana na uwezo ambao Mungu ameweka kwenye maisha yao. Kwa macho ya nyama unaweza kuona mbona huyu ana kitu kizuri sana. Mbona mimi kama sina kitu kizuri? Haleluya. Kwa hiyo ndani yako unatakiwa kujijengea haraka kuona wengine ni bora. Hata kama wewe utajiona una kitu kizuri kuliko wengine. Kifiche, mwambie Yesu hichi ni cha kwako. Si cha kwangu. Kwa hiyo mimi si bora kuliko wengine. Haleluya. Huyu mtu ni bora kuliko mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama ni sehemu yoyote na wale watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, inawezekana mkawa kwenye madhabahu moja mko zaidi ya watumishi wawili, mmoja mko zaidi ya watumishi mmoja, yani kama sisi na mimi hapa na mtumishi. Kuna kwaga na changamoto. Wala haifichiki. Haleluya. Mimi wanapendaga kusema ukweli hapa duniani. Hapo hamna habari hizi za kupotezeana muda. Haleluya. Hamna mtu cha kupotezeana muda, sio kwamba tujui tunaelewa. Na kitu kingine ambacho kinakujaza kudisoi ni watu wa nje, comment za watu wa nje. Mko madhabahuni wewe na mume wako. Mume wako akipanda fire, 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 fire. Wewe ukapanda fire, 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 fire. Tayari. Ah, yule baba ni moto. Yule baba ni moto. Kila comment ni moto. Kila comment ni moto. Wewe kwako huoni moto. Ulikuwa na fire, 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 fire. Huyu huyu sumo. Haleluya. Sasa pale kuna hali ya wivu inaanza kuingia baina ya mtu ya mume na mke. Mwanamke anaanza kujiona, kwa hiyo huyu ndiye anajiona yeye ana nguvu sana kuliko mimi. Au huyu anaweza sana kuliko mimi. Sababu akipiga fire wengine wana comment. Mtumishi pale, pale mtu alikuwa sio kawaida. Mtumishi pale, kama pale fire, fire. Fire akatokea kutokea mwambie Mungu asante. Huyu ni bora kuliko mimi. Wivu ukatae kabisa, yani upo. Naambia Jesus is there. Na shetani anapambana kwa kweli kuweka. Waimbaji wa nyimbo za injili mnajua. Tena nyendo kabisa, kwa sababu shetani anajua kabisa wa watu wameingia kwenye sehemu yenyewe. Nilipokuwepo mimi hapa. Waimbaji wa nyimbo za injili mmoja aendisha hapa masaa na masaa. Wewe kila siku unaitikia. Ah. Tayari changamoto hii. Hilo ni tatizo. Yaani utaki kuitikia. Maji za kuitikia za kazi gani? Hawajaniona mimi mati huu wote. Naondokaje sijaonekana hata kidogo? Hauna upako. Haleluya. Hauna upako, hauna nini?
itikia, ile sauti yako ya kuitikia inatosha pia kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu atakuwa na imisha. Kila mtu na imisha. Wengine wamepewa karama za kuitikia. Kwa sababu huyu mtu anayeimisha anahitaji watu wa kuitikia. Hawezi kuimba mwenyewe. Haleluya. Hiyo ni position, ni nafasi. Itumikie vizuri, itikia kwa ngome. Oh, itikia vizuri kwa sababu mwenzako anapojimaga. Kama yule anavyoimisha. Anaitikia. Yaani unasikia la. Haleluya. Huko na mwana mwenzako bora. Naye anakuona bora. Yaani worship inakuwa nzuri, ibada inafanyika vizuri, wivu hamna, mambo yanaenda vizuri, kila kitu kinakaa vizuri. Tunatoka na hodari, mashujaa ambao wanamtumikia Yesu kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini mwenzako amekamata mic, na sauti na koroma huko ndani. Bisi yake haijakaa vizuri sana. Bado haijamfikia sarakeni. Yes. Waimbaji wa nyimbo za injili, nyinyi kwa nini mnaongea na wivu? Kwenye kwaya hizi, praise and worship, kila mtu anataka atambe kwenye sehemu yake. Yaani kila sauti nyingine bado unaona kabisa hii bado haijafanywa kazi vizuri. Mungu hajatengeneza, aende badala kaombe itengenezwe. Bado unataka tu na wewe uanze. Yaani basi tu uonekane. Haleluya. Lizika kwa siku ambayo Mungu anakutaka ukuwe pembeni pale, tunakuona sisi, tunakuona. Usije ukaisi atukoni, tunakuona. Unaitikia ya tunakuona. Rizika. Haleluya. Mtukuze Bwana. Mfurahie Bwana. Na yule aliyeko hapa, yule anayeimbisha, usiwaone wale wengine. Wao wana sauti nzuri. Kama wewe ndio sauti yako ni nzuri kuliko ya wengine. Tunaelewana vizuri. Unataka kunifanya mwana wengine wameshaanza kuangalia waimbaji. Kwenye hivi mwiko. Waimbaji wako wengi. Praise and worship, waimba kwaya. Tena waimba kwaya ndio basi kabisa. Mwingine kama huyu na Isa yake ijaka uiweka vibaya. Ameshona siku imekaja. Amekuja kutuadhibia tu leo sasa hivi. Yaani tulikubaliana hiyo mkubwa. Yeye ndiye anayetaka kusa siku mchondo gani? Mara umepanda juu hivi. Amekosea, ndio kwa mtazamo wake mwelekebishe vizuri. Usianze kumsema amuone bora kuliko wewe. Haleluya. Mwambie atukubaliana kufanya hivi. Usianze kusema pembeni. Mbona mtu wako mpinde tu? Sijui ni nini. Tulikubaliana kabisa hiyo nguvu. Inawezekana mwenyewe nguvu alikuwa hajijua, alijua nguvu inapanda juu. Haleluya. Yaani duniani hatutaki kukomplikia, yaani vichwa vitabii hatutaki kuumizana vichwa. Tunatakiwa tuishi simple. Simple. Na Yesu ndiye anatakiwa atawale ndani ya mioyo yetu. Umekuwa karama kama ni 10 mwingine ana moja, usijione wewe ni bora kuliko mwingine. Oh, I can professor. Karama gani? Ya unabii. Kwamba ni kubwa kuliko karama zote. Nani kasema? Kwa unafika ni unatama. I can professor. Can I professor? Wewe umeambiwa ni nabii. Unapofika sehemu uprofesai, alafu unatuliza kila ni profesai. Naondoka kwenye kiti haraka haraka. Don't profesai. Mwana ajibu, don't. Haleluya. Kazi yako unajiuliza mtu. Yaani Yesu ashuka na Yesu alikuwa anasema nikutabirie? Nikutolee unabii? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia papa. Anakuponya papa. Alafu anakuambia nenda zako. Imani yako imekuponya. Acha dhambi. Sisi professor. Don't professor. Mwambie. Sasa karama mwingine anaona yeye karama fulani ndio kubwa kuliko karama nyingine. Kwa anaanza kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine. Na mwingine anapomwona mtu fulani ana karama fulani, ndani yake kunakuwa na wivu. Anajiona yeye Mungu hajampendelea. Amempendelea huyu mtu fulani.
kwa sababu amenipa kalama ya uponyaji. Unaona kwanza, mimi Mungu amenipa kalama ya kukarimu peke yake. Wewe uweze kufurahia kalama kwa nini? Mwingine anapata shida. Mwingine anakuja anaondoka anakimbia kwa sababu anakutana na sura ieleweki. Mungu akakupa karama nzuri kama hiyo. Mtukuze Bwana. Usiwaonee wivu wengine. Mshukuru Mungu. Hiyo ni karama nzuri na kubwa kama tu karama ya uponyaji. Tuko kwenye kujenga ufalme wa Mungu, hatutaki kuoneana wivu. Hauwezi kuwa hodari na shujaa katika Yesu Kristo huku na wivu. Hautaweza kujenga ufalme wa Mungu. Hautaweza kuwa hodari. Wivu ni mbaya sana. Wakati naanza huduma, Mungu ananiambia utaambatana na mtumishi wa Mungu Kole. Akasema naye na yeye. Kimwangalia sana. Mimi siwezi kabisa. Huyu mimi kwanza kusoma Biblia sijui. Sielewi magauni meupe sina. Kupunguza mwendo wa mbele huyo anakuwa dada. Sina kabisa. Lakini namshukuru Mungu akanisaidia, akanisaidia. Na nikafunga, ni moyo ukawa huko mtisi unakubaliana, unakubaliana. Baadaye nikasema kupunguza kabisa huyo anakuwa mwendo. Ana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tuko pamoja, tunazungumza pamoja. Kwambia kabisa, mimi mwenyewe ni mwanadamu. Inawezekana nilikuwa siwezi, sijioni kama ni wivu, kume ni kawivu kalikuwepo kabisa. Haleluya. Napita barabarani, mtumishi alianza huduma, alianza yeye, sije, najua. Mimi nilikuja baadaye. Napita barabarani, nafika, inawezekana kama ni airport wapi. Watu kuanza kutoka wawili mmoja. Hey, mtumishi Kore. Oh, oh, mtumishi. Mimi nimekuwa kama. Angeukia tu huku. Haleluya. Napo sioni kama sisi na napo sikuni kama na wivu. Naona tu ni kitu cha kawaida kama kwa nini hujaniconsider mimi. Haleluya. Kumbe ni kachembechembe kwa nini? Sio chembechembe. Ni nini? Wivu. Kitu kidogo kama hicho kinaweza kukakuondolea vitu, yaani unashindwa kupiga hatua. Na unatoka, tumetoka Mwanza, labda unatoka Mwanza. Unafika Dar es Salaam umetua, unakutana na wengine tena unamjua. Oh, mtumishi. Mimi nimewekwa pembeni. Ah. Kwa hiyo mimi hata kama au deni hiyo. Salamu tu wewe. Kunisalimia. Ni mtu fulani ambaye napenda kusaidikika. Napenda kusaidikika iwe kwa uchungu, iwe kwa maumivu, ila unisaidie tu. Kumwambia ndugu yangu, nikata moyo wangu unaniuma. Haleluya. Nikamwambia, sinaki ni mwanadamu. Haleluya. Kamwambia ndugu yangu, moyo wangu unaniuma. Tunapokutana na hawa watu, sijui kwa nini, wakikusalimia, wakiniweka mikono. Kwa kweli moyo wangu unakufa kabisa. Najishughulisha. Nafika sehemu naanza kujiona kama mimi sifai kuwa mtumishi. Hali yangu inakuwa mbaya. Anajiuliza, how comes? Kwa nini unaumwa moyo wako? Unajua anavyoongea. Moyo wako unauma na nini jamani? Kuna ni kitu kidogo. Naambia, haijakutokea. Hii iko kwangu. Haijakutokea wewe. Ni rahisi kusema tu. Mbona ni kitu tu chepesi? Ani ananishangaa. Una moyo wako na kumaji. Hapo kuna mtu anacheka lakini hichi kitu kinawatokea. Vitu vinatokea. Haleluya. Upone kwa jina la Yesu. Naambia ndugu yangu hujui. Wewe haijakutokea. Wewe acha kabisa niache. Yani anashangaa, sikwambia mimi mtumisha another stress. Stress. Ah, siku hiyo sijui imetokea kitu gani. Sijui kumwambia. Na stress.
Kwa hiyo anakaa anasema anamshangaa, yani anashangaa kabisa. Kwa hiyo na mimi nashangaa sana. Unanishangaaje madamu? Umeshindwa kufikiri kabisa kwamba hicho kitu kinaweza kukaa kina kinaleta shida kwa mtu. Haleluya. Si unaweza kama wewe ukawaza, si ndio? Mtu anakushangaa anasema, yani umeumia. Mimi kusalimiwa wote sasa, yani kimekuumiza kabisa. Yani anashangaa tena kwa kumaanisha. Ndio wewe. Ndani ya moyo wangu nasema, Mungu umenipa mtu wa namna gani? Yani sijasalimiwa yeye anaona kitu cha kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba anamaanisha ni anajiuliza unaumiaje? Yani unaumiaje? Yani yeye hawezi kuumia, yani hicho sio kitu cha kumuumiza. Si sasa. Ngoja nikuonyeshe. Sikakutana na marafiki zangu wanaonijua mimi ama mjui yeye. Ile chini sana kunikumbatia. Ana habari kabisa. Wala akimuumiza. Akasema tu hata usiku kupeana mikono wala kukumbatia. Tunasalimiana. Wow, sijui nini. Namshangaza. Wewe pale umeumia. Niumia na kitu gani? Yaani aliniuliza mimi. Au eji za mpotiana. Lakini hapana. Ni mitazamo tu na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kikao kikinisumbua nampelekea tu namwambia. Naambia no, hichi kitu kijakaa sana. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo tuingia kwenye maombi, tuombe. Lakini akaniambia, usiumie, hata gani hata kama ujaje usalimiwa. Wewe jua Yesu anakupenda, mimi nakupenda, na wewe. Hii dunia. Yesu najua unanipenda. Wewe najua unanipenda. Lakini binadamu sasa na wengine. Kwa hiyo wengine asiponipenda, tunaishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadri msiku ambao zilizidi kwenda, ufahamu ukaja ukafunguka. Soma kitabu, soma neno la Mungu, amini. Na maombi tuomba. Ufahamu ukafunguka, nikasema hivi la mwezi. Kwa nini namulia? Kasalimiwa yeye, of course, kasalimiwa na hao watu wanaonekana wanijui. Sasa ninalazimisha mtu ambaye ananisalimia, yani kuni salamu na ninalazimishwa. Salamu lazimishwa mtu mwenyewe, kama ameona tuko wawili, ameona inampendeza kumsalimia mmoja, it's fine. Mimi nilianza kujiombea maombi ya kibali Mungu. Ndio nakukataliwa na kumchana. Nakunja nakata. Roho kukataliwa. Hamna cha roho kukataliwa wala nini. Mimi mwenyewe nibadilishe mtazamo wangu. Nianze kuishi kwa kona hivi vitu ni vya kawaida. Haleluya. Amen. Yaani sasa pale ina maana naanza kujiona kwamba huyu yaani tunapokuambia ile assessment unajiona wewe ni bora kuliko mwingine. Kwamba mimi na mimi ningenisalimia. Alafu siku nyingine yaani itokee hata mtu anakuja anasalimia, amsalimie yeye. Mimi naona kawaida tu. Niona kana kawaida. Huyo ni mlongo mbaya sana. Haleluya. Unaona kawaida tu. Wakati yeye akisalimiwa, mimi naumia. Lakini mimi nikisalimiwa yeye asiposalimiwa, mimi naona kawaida tu. Kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinisaidia, nikajitambua, nikasema kuanzia sasa. Nisaidie, nisisaidie. Kama yeye anavyoniambia Yesu ananipenda, yeye ananipenda. Basi. Hamna shida yoyote. Yeye atakuwa bora kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka hapa, tumeshakutana na watu wengi sana, si? Haleluya. Juzi tumekutana na ile hapa tu. Haleluya. Juzi tu tumekutana na mmoja. Anamsalimia mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Dada mambo. Akikuuliza. Kabisa nakwambia kwa sababu uko nishavuka kabisa siku nyingi. Kuniuliza. Lakini zamani ningerudi mpaka nyumbani. Kwa hiyo mimi ameniona nimevaje? Nimekaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wivu ni mbaya sana. Tunaelewana watu wa Mungu?
kila kitu kwenye destiny yako. Nimetoa tu mfano mdogo, lakini jamani kwenye madhabahu watu wananang'aniana mic. Wewe uhubiri vizuri kama mimi, mimi nahubiri vizuri wewe, uhubiri achie madhabahu. Nini? Wivu. Mungu anataka muone mwenzako bora kuliko wewe. Na tumeumbwa kwa namna tofauti tofauti. Tumepewa karama tofauti tofauti. Yaani hata kama karama zinafanana, lakini akiperform sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunabakiwa kujifunza watu wa Mungu. Ili wewe hodari na shujaa katika Yesu Kristo, kataa hivi kwenye maisha yako. Ofisini, waona wenzako ni bora kuliko wewe, hata kama amekuja na sukuna ya hapa ya kitabu. Kwa sababu mwingine anaweza kaja amevaa sukuna ya 500. Mbona kubadilika kwa atembea kizungu? Atembea kizungu. Wewe umevaa kanda mbili za Kariakoo. Kariakoo iko zikaribia sehemu zote Mwanza, kuna Kariakoo, Arusha, kuna Kariakoo, sijua. Nguo za Kariakoo umezijua. Umevaa marapa sijui vitu gani? Vile viatu vya Kariakoo. Pa. Ukimwona mwanza kwa baya ya 500 sukuna ya 500. Nikisema sukuna sinaelewa. Hai hizi. Amevaa hizi ya 500 pa. Ah, mimi sio na hii ya 500. Naona watu wananichungulia. Natoa mfano. Maofisini kuna wivu sana. Hata kitambani. Na ndio maana watu hawaendelei. Kwa sababu ya wivu. Huyu amekuwa promoted wewe tayari na wivu. Huyu amekuwa promoted vipi? Yaani mimi hawajaniona. Navyojitahidi. Navyoperform. Navyofanya hivi na hivi. Wivu unataka mama unakuwa mkali kweli kweli. Ofisini. Jifunze. Yaani hata kama wewe unajiona una PhD, mwenzako wa chini ana certificate. Muone bora kuliko wewe. Mtaishi vizuri sana ofisini. Na mtafanya mambo mazuri sana katika ofisi ambazo Mungu amewaweka. Na mtaweza kujenga ufalme kwenye nafasi zenu za ofisi. Anza kujifunza. Yaani wakati unatembea, jihesabu wewe, yaani wewe si, yaani kila unayekutana naye, muone yeye ni bora. Itakuwa ni rahisi pia hata kumsaidia mtu. Inakuwa ni rahisi sana. Unapanga ubaguzi. Ana mwingine akimwona huyo amevaa koti limechanika hapa, anaona huyo na akimwona huyo amevaa koti zuri, huyu ndo anayefaa. Kwa huyo ambaye koti limechanika, na maana wewe umejiona ni bora kuliko yeye. Tayari unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yalitokea Haruni na Miriam, alafu tunaona kilichotokea pale kwa Miriam. Baada ya kuona wivu kwa Musa. Na ni ndugu. Ndugu wakaanza kumwonea wivu Musa. Paka wanaulizana. Kwa nini Mungu asemi na sisi? Wapo watu wa namna hiyo. Mko kwenye maombi, Mungu anasema na mtu mmoja unanyanyuka. Unaondoka pale moyo unafukuta Mungu, kwa nini usemi na mimi? Haleluya. Mungu anasema na wewe, lakini namna anayosema na wewe ni tofauti na mwingine. Ila unataka aseme na wewe kama vile ambavyo anasema na mwingine. Yaani kama mwenzako anasikia sauti ya Mungu kwa clear, unataka na wewe usikie Mungu kwa kama vile anavyosikia mwenzako, sio kwenye ndoto. Haleluya. Huu ni wivu. Tusomee Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 6 rakala. Kisha Miriam akamwambia mwanamke Musa, kwa sababu mwanamke Mkushi alikuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Nasikia. Umesikia mpaka? Anasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hawa ni Miriam na Haruni wanazungumza pembeni. Hakunena na sisi pia? Endelea. Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu wa Musa alikuwa pole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu kwenye hemani mwakutanie. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yao.
akamwona mimi kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sura ya 7. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi mkogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikaja juu yao na akaenda zake. Sura 10. Kisha ile wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama Miriam akamwona mwenye mkoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama mwenye mkoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, "Ee Bwana wangu, usii sana sana usitokee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ukubwa upumbavu na kufanya dhambi." Bwana Yesu asifiwe sana. Shia kwa. Haleluya. Umeona huu wingu ulikuwa mbaya? Miriam na Haruni wanamwonea wivu Musa. Na baada ya kumwonea wivu, Mungu anashuka, anawaambia, kawaelezea vizuri kabisa kwamba siwezi kuzungumza na watumishi wangu manabii kwa ndoto na maono. Akaelezea kwa kuhusiana na upande wa Musa ambao anazungumza naye. Kwa Musa atazungumza naye waziwazi na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kumbele unaona, utaenda kusoma mwenyewe Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Utaenda kusoma mwenyewe. Unaona hasira ya Bwana ilipowaka. Miriam akapigwa ukoma. Kwa sababu ya nini? Wivu. Tena Haruni anasema, "Ee Bwana wangu," anamwambia Musa, "nakusii sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu." Ina maana wivu ni nini? Ni upumbavu. Alafu anasema na kufanya dhambi. Kwa hiyo wivu ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho Mungu akitaka. Ndio maana nikakwambia, katika destiny yako, katika sehemu ambayo Mungu amekuweka kwenye nafasi yako, kataa wivu kabisa. Jifunze kuona wengine ni bora kuliko wengine. Jifunze kuona wewe kuona wengine ni bora kuliko wewe. Haleluya. Ukijiona wewe ni bora kuliko wengine, yanaweza kukukuta kama yaliyokukuta Miriam. Inawezekana usipate ukoma, lakini ukapata shida kweli kweli na usifike kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jichunguze. Usiseme mimi sina wivu. Jichunguze. Darasani, chuoni pale, unaweza kupata GPA ya juu, wewe unakuwa kwenye hali gani? Ofisini, kwenye biashara, unaweza kuuza sana, wewe unakuwa kwenye hali gani? Tena kwenye business. Unapigaga majichoni makaa pembeni na angalia. Haleluya. Umeweka kiti nje, unaona unaweza kuuza duka lako wateja juu, wanaingia tu, wanaingia tu. Hata ukiomba, "Dada, unaweza kunisaidia kitu fulani?" Anakuomba jirani, kwa sababu umemwona anawateja. Sina. Nini? Wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa chochote kile ambacho anakupa. Naendelea kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Haleluya. Andika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 tena kusoma. Pointi nyingine ya kwa, ili uwe hodari na shujaa katika Yesu Kristo, kataa kuwa mwathirika. Kataa kuwa mwathirika wa chochote. Refuse to be a victim. Refuse to be a victim. Na niseme tu pale kwenye wivu, mtu yoyote mwenye wivu anajivuna, anajipandisha. Unasoma na majivuno kule, kuna watu ambao walikuwa wanapinga kabisa. Ah, yani chinacho na chenye ni majivuno, hichi nacho ni nini? Haleluya. Unapokuwa na wivu, tayari wewe una pride. Kwa sababu unajiona wewe ni bora kuliko wengine. Kama utamani wengine waendelee, utamani wengine wapige hatua, unataka wewe ndio uendelee. Wengine wasipige hatua. Yesu alishuka. Alishuka chini pamoja na kwamba alikuwa ni
chini. Na baada ya kujishusha chini, Mungu akamuinua na kumkirimia jina kupita majina yote. Unaposhuka, Mungu lazima akuinue kwa namna isiyo ya kawaida. Unapokuwa hauna wivu, Mungu atakuinua kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujifunze, kama unajiona una wivu, anza kujiombea. Mwambie Mungu nisaidie. Saidie kabisa. Na tena kuna watumishi wengine akiitwa kwenda madhabahu nyingine azieleweki, anajitazama yeye. Mimi ninavaa nguo za Uturuki. Unaniita kwenye madhabahu, ninavaa nguo za kushona. Tena mishono ya 10,015. Wewe unajua mimi gharama zangu. Unazijua na protocol. Na protocol wangu. Na mtu wangu akunibebea mkoba. Na watu wangu wa makeup. Na watu wangu wa vitu na hivi na hivi. Kama unaweza kuenda hivyo vitu, niite. Sasa ile kanisa halina uwezo wa kuenda hivyo vitu. Kwa hiyo ina maana utahubiri. Kama Mungu ameruhusu wewe kwenye ile kanisa ukahubiri hapo kwenye hiyo huduma ukahubiri. Alafu hawana hivyo vitu unavyovitaka. Unafanyaje utahubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kibaya unatakiwa kujishusha. Na hata tunapoenda umealikwa kwenye sehemu, umepata kibali, usitangulize protocol. Usitangulize sivyo ma makeup yako. Usitangulize sivyo nini. Nenda wewe mwenyewe ukapige njiri kamaliza ondoka. Haleluya. Achana na hizo biashara sivyo unataka uonekane na protocol team na vitu gani na ma kitu gani, achana na hizo vitu. Unaweza ukaenda na hizo vitu vyote. Lakini ukafika pale madhabahuni ukawalisha watu vitu visivyoeleweka. Unakuwa umefanya kazi bure. Haleluya. Na huko kuna watu watumishi wa Mungu ambao hawajaanza. Take it. Msio mnaangalia tu watu huko. Unaona yani huyu kweli. Na mimi nikija kuwa mtumishi, nataka hiyo hivi hivi. Pikipiki hata tatu zinatangulia mbele. Alafu zinakuja Prado au Land Cruiser V8 hata tano. Nikitoka V8 nakuja nini? Benz. Za chini chini na yajua za moja. Toka Benz, sasa tunakuja huko nyingine. Sasa Prado, kama ni ana RST sitaki kwenye msafara wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majivuno makubwa sana. Yaani hiyo process tu hiyo yote unayoifanya, ingekuwa ndio watu wanaokoka muda huo, tungemtukuza Bwana. Lakini hiyo process, watu wanavurugukiwa, watu wanaharibikiwa, hamna chochote. Alafu unaona la zaidi ya pale ni majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuinuliwa na Mungu na kuna kuinuliwa na shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa umeinuliwa ukahisi umeinuliwa na Mungu, lakumbe ni shetani. Hawa wanamuziki wote Mungu hausiki nao. Haleluya. Hausiki nao kabisa, hawezi kumuinua mtu ambaye yuko against the will of God. Hawezi. Wana mziki wa kidunia nasema. Ni shetani ndio anaoinua. Na wengine wanasikia kama wanaona la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu kuwa makini. Pointi ya nne nimesema kataa kwa kuwa mwathirika. Kutoka sura ya 14 mstari wa 11 mpaka 12. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hakukuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri? Neno hili lisilo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia, hawa ni wana wa Israeli wanamlalamikia Musa. Wanamlalamikia Musa, wanataka warudi wapi? Misri. Yani kwa nini umetutoa huko ili tuje tuteseke huko? Kwa nini umetutoa huko ili tuje tuteseke hapa jangwani? Yani wana wa Israeli wameshatoka kabisa Misri, wanaelekea Kanaani, lakini mind zao zimeathiriwa na Misri. Wameshatoka lakini akili zao ziko hapo Misri. Ndio maana wanamsumbua Musa, wanamwambia kwa nini umetutoa kule? Akati wanakombolewa kuna Mungu, lakini
haiwezekani, kwa nini unatutoa kule kutuleta huku jangwani tuteseke? Wameathiriwa na Misri, akili zao bado ziko Misri, hawaiwazi Kanaani ya kwao. Kwa ndo maana wanamgaramikia nani? Musa. Ndo maana anakwambia kataa kuwa mwathirika wa vitu vyovyote vile, hata past of yours. Refuse to be a victim. Kuna watu hapa wameathiriwa na vitu, yani maisha yao yameathiriwa na mambo ya nyuma. Kila akikaa anawaza tu baba yangu akikuwepo, mama yangu angekuwepo. Huo ni mwathirika. Au Paulo gari na shujaa hauwezi mpaka ukabreak that. Haleluya. Mungu anakuambia Kanaani yako ile pale, twende wewe, lakini umeathiriwa na maisha. Baba yangu angekuwepo, tulikuwa tunakula chips mayai, tulikuwa tunakula sijui nini, soda zilikuwa zinajaa kwenye fridge. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hayupo, mama hayupo, Yesu yupo. Tembea mbele, kuwa hodari na shujaa. Refuse to be a victim. Haleluya. Kataa kuathiriwa na mambo yaliyopita. Mungu ni zaidi ya baba yako, Mungu ni zaidi ya mama yako. Haleluya. Mlilie Bwana, kana Bwana anakuongoza. Kwa nini usimsikilize? Ukiendelea kukapa, yani mtu unaweza kukuta kwenye status kila akiamka, I remember you dad. Dad amekufa mwaka 1998. Haleluya. Kafariki mwaka 1997. Leo tuko 2022. Kila akiamka na hizi simu sasa. Status. Boyfriend kamburuga. Dad, I wish you were here. Dad, I remember you. Sijui waka wanangu, life has not been the same since you have gone. Sikiliza, unajua hizo statement? Hizo statement ni mbaya sana, zinamshusha Mungu. Life, unaposema life has not been the same. No, life should be more than the same. Because you have Jesus. Yesu, yani wewe umepita tu kwenye tumbo la babako. Mungu ndo akuleta hapa duniani kwa sababu ya mishe. Sasa kama ameondoka baba, pambana na aliyekuleta. Mwambie Yesu, nahitaji faraja yako. Taendelea mbele, simama na mimi. Tembea na mimi. Pigisha chukua Bwana. Haleluya. Kataa kuathiriwa na vitu. Mwingine nyumba tu imedondoka. Toka imedondoka. Oh! Kila kikao kipita pale. Anaweza akatembea barabarani anaongea, nyumba yangu imedondoka. Nyumba yangu imedondoka. Yaani akili na nyumba yangu imeshadondoka. Yaani ajazeka ni kijana tu. Makamu. Hapa 39, 38. Nyumba yangu imedondoka. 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 Yaani unajiuliza, ongea kitu gani? Nini? Nyumba imemwathiri ilipodondoka. Maisha yakaisha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia kuna Kanaani yako kule mbele. Hii nyumba kwangu si kitu, mimi naweza nikaraise nyumba zaidi ya hii. Kwa nini unaniweka chini kiasi hicho? Kama mtu mmoja ana uwezo wa kuwa na nyumba zaidi ya 3, 4, 5. Wewe nyumba moja imedondoka, maisha yameishia hapo. Kwa nini? Haleluya. Niko naambia siku hii watu hapa. Watu ambao hawajaokoka. Unakuta wengine wanamiliki tena vitu vya kifahari kuliko hata mtu ambaye hajaokoka. Hapa kuja hapa tu Tanzania. Wahesabu magari ya kifahari kwa watu waliokoka. Kahesabu magari ya kifahari. Ni changamoto. Kaangalie nyumba za kifahari kwa watu waliokoka. Ni changamoto. Nini? Yaani tuko na tunaathiriwa na mambo ya nyuma. Umeokoka lakini bado umeathiriwa na vitu vya nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Break that cycle. Vunja, kataa. Sema ninaye Yesu ambaye anabadilisha maisha.
asifiwe sana. Kwa hiyo mbadilika. Kataa kuadhirika mtu. Boyfriend ni mmoja tu. Jino lenye lilikuwa hajakaa vizuri. Kakuacha, yani umeadhirika. Kila ukija kwenye status mwingine mpaka na anachanganyikiwa. Anasema nataka kufunga kwanza. Nataka kutoka online. Sitaki. Sitaki kabisa, nataka nitoke online. Tunauliza shida nini? Nimeumizwa mimi. Rafiki zake. Nimeumizwa. Wanaenda kwa rafiki yake. Nimeumizwa mimi. Nimeumizwa na nini? Ameniacha. Ameniacha dada kule. Kaniacha. Haleluya. Ambia basi anza kufanya ya maombi. Yetu yupo Yesu mwenye tumaini jipya. Anza maombi ya kutamani. Nitumieni haraka. Nataka kutoka online, nataka kutoka online. Yaani mtaona sasa nataka kutoka online. Pale wewe DP yake tayari kishaandika. Anaandika nini? Yes, kaandika spiritual maintenance. Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataeni kuadhiriwa watu wa Mungu. Mbona mpaka waadhiriki kiasi hichi? Hata mtu aacha. Ataumia na nini? Lakini hauwezi kumkuta anaandika andika ovyo ovyo kwenye status. Hauwezi kumkuta anaandika ovyo ovyo kwenye. Ukiona kaka anaandika hivyo hivyo fikra zake na hizi ne. Inaacha bora. Mungu amtengeneze akae sawa. Lakini uwezi kukuta wakati wanaandika ovyo ovyo spiritual maintenance. Unaweza kuwatangazia watu kwa kwenye spiritual maintenance. Tena ni kwamba tu kwa sababu umeathiriwa na bebi. Kwa nini mlikuwa mna mkataba? Yaani mmeshawekana mkataba kwamba Mungu wewe unatakiwa ujue kwamba mimi huyu na huyu tunatakiwa tufike mwisho. Mungu kama yuko kavunja hilo hicho mahusiano yenu. Haujaingia kwenye ndoa, kwa nini usimshukuru Mungu? Pengine ungeingia kwenye ndoa ingekuwa ni kitu kingine. Ndio maana tunakwambia refuse to be a victim. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao wanakuja wanatufuata wako kwenye ndoa. Lakini mtu anakwambia nimekuwa kwenye maombi. Wakati naomba, mume wangu ananiambia acha kuomba, unajiunguza. Haleluya. Sasa kama mwanaume anasema na Mungu unamunguza, ina maana anafanya kitu gani? Kuna nini? What is going on? Na maana kuna namna alikuwa anataka kumalize. Kuna wanawake ambao wako hivyo hivyo, mwanaume anaingia kwenye maombi, mwanamke hawezi kusema tu ni acha kumuomba. Lakini action zake mwanaume anajua kabisa. Mwanamke wangu yuko hivi na hivi. Alishakuja mwanamume mmoja anatuambia. Ninaingia kwenye maombi na navunja ninapiga na pasua, lakini adui yangu yumo ndani ni mke wangu. Sio adui kwa namna ya kawaida. Yaani hichi ni kitu kimetumwa kabisa kutoka kuzimu. Kwa nini kusudi? Haleluya. Na shetani akaamua muunganike uingie kwenye ndoa. Wewe unasema uko kwenye ndoa ya Mungu, kumbe ni shetani kawaunganisha. Nini kaona kuna kitu kwa mtu hapo katikati? Ili akiue ile kusudi. Hivi vitu sasa watu wengi wanakuja navyo wengi sana. Na kumbuka siku nini tuliwahi kuambia kwamba kuzimu imetema watu kwa ajili ya kuharibu vijana. Watu wapewe mimba, waharibiwe, waondoke. Sasa hivi niambie, kuna vitigo mothers wengi sana. Lakini si tu kuharibu na mimba na kupewa mimba na kuharibiwa. Lakini kuna wengine mpaka wanaingia kwenye ndoa, halafu wanaharibiwa ndani ya ndoa. Anaingia kwenye ndoa, sio mwombaji kabisa. Yaani hatajua kuomba. Hawezi kufanya chochote. Hawezi, yani hawezi tena kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwambia kaa na Bwana. Ili unapoingia huko usiingie umekosea. Ingia huko huko na uhakika. Ndoa sio za kuingia una vipu bipu. Ndoa sio ya kuingia una miemko. Unaishia kadi. Hiyo sio ndoa. Ndoa unatakiwa tena wakati inakuja ikikukuta wewe ukiwa hauna hamasa nayo kabisa. Yaani wewe shauku yako iko kwa Yesu.
Alafu Mungu anaachilia mtu anakuambia nimekuletea mtu fulani. Anataka mwambatane na mimi. Alafu anamwambia kwanza tulia, ngoja niingie kwenye maombi. Lakini anakuambia Bwana amesemesha, wewe ndio mke wangu, wewe ndio mume wangu. Anamwambia tulia kwanza, niingie kwenye maombi. Niingie kwenye maombi. Hauna hasauna haraka. Piga maombi kama ni miezi mitatu. Anambia mpaka nisikie uhakika kutoka kwa Bwana. Haleluya. Sasa uhakika wewe ni mtatizo. Nimesikia amani kabisa. Amani ndani ya moyo. Nisema amani ni sauti inayotoka kwa Bwana. Ndani yangu nimeingia kwenye maombi. Yaani nikaanza kuona kabisa picha ya yule kaka. Huyu sio yule aliyetoka kwa Mungu. Unaiona? Nikaanza kuiona ile picha inakuja. Maana naanza kuiona ile picha ya yule dada inakuja. Nikasema huyu atakuwa ndio yeye. Ndio yeye kabisa. Unaanza kufanya mikakati ya kufunga ndoa. Makati unafanya process za kufunga ndoa. Yanatokea kutokea mara ya kwanza pa. Unang'ang'aniza ndoa. Mara ya pili pa. Unang'ang'aniza ndoa. Mara huko ameleweki. Yaani kuna kwamba na ishara nyingi kwenye ndoa zisizo za kimungu. Mungu anaweka ishara nyingi kabisa. Lakini kwa sababu uniking'ang'anizi, unasema watumishi kimeinuka kitu. Naomba mpige maombi. Tuvunje tukatekate. Tupasue kabisa. Utafanya maombi kama sio wewe. Kama ulikuwa upi kunena kwa lugha utajua utaenda kujifunza kunena kwa lugha. Kumbe hamna chochote. Ni pepo limekuja kukuvurugia destiny yako. Haleluya. Na watu wanaotumwa na seri wanakuwa sio majeshi ama wapepo wabaya. Wanakuwa ni wale wa wenye uhakika. Yaani kule ibilisi anatuma assignment kwa yule ambaye anajua kabisa huyu amewekwa na Mungu kitu ambacho kinaweza kukaleta impact kubwa kwenye dunia. Hawezi kuachilia kajeshi kadogo kadogo. Linaweza likaachilia falme kabisa. Akuja kwa sura ya mtu. Mashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unashangaa. Unaanza kujiuliza, ni kitu gani? Ni nini? Una habari kama ni dunia limeachiliwa kutoka kuzimu. Hapo wanakuja kwa na sura nzuri. Kama ni mdada atakuja mzuri, kama ni mkaka atakuja mzuri, unayemtaka mwenye furaha atakuja. Lakini mwisho wa siku ni anayevuruga destiny za watu. Watu wa Mungu, mimi nawaambia kabisa kweli. Tutaomba sio leo yani nasema. Yaani kwenye maisha tutaomba kweli kweli. Kuomba kwa ajili ya ndoa, kuomba kwa ajili ya kila ya nini, kuomba kwa ajili ya mume. Uzuria semina zote kama ni za ndoa unazisikia, unatamani kuzisikia, kauzurie. Lakini nakushauri. Haleluya. Kama unajijua mahusiano yako na Yesu hayajakaza kabisa, usiingie kwenye ndoa. Usiingie. Mahusiano yako na Yesu yakaze kabisa vizuri. Uwe na uhakika na yule Mungu atakayekuletea kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa hivi vilio ni vingi sana kwenye ndoa. Maisha yamekuwa ni tabu, mtu alikuwa vizuri. Mdada alikuwa mzuri tu, anatembea vizuri tu. Mwili ulikuwa mzuri tu. Kaingia kwenye ndoa siku mbili haieleweki. Vitu vimewekwa hapa na hapa na hapa na hapa. Ukimwangalia sura haieleweki. Nguo kwamba liko pa. Anajiuliza huyu mbona alikuwa mdada mzuri? Imekuwa. Kaingia sehemu sio. Palipo na amani hapawezi kukuvuruga. Nakwambia kwenye ndoa changamoto zipo, kwa sababu mnakutana watu wawili ambao wametoka kwenye sehemu tofauti tofauti. Mitazamo yenu ni tofauti tofauti, lakini kama Mungu amewaunganisha, amani na kuwepo. Mtaishi vizuri, mtajenga ufalme wa Mungu vizuri, mtafanya mambo mengine vizuri. Lakini si ndoa za siku hizi za haraka haraka hizi. Unafika siku mbili ndani ya ndoa imevunjika. Ndoa haieleweki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye habari ya ndoa watu wengi wao hawapendi kuja kwetu. Wanaambia kabisa hawa watumishi wa habari za ndoa ni wako. Very serious. Utaenda kwa mtumishi mwingine anakuambia, "Sio na wasiwasi. Tutafunga kavu tatu. Mwanaume lazima aje. Mwanamke lazima aje." Na mtumishi wa Mungu akufungie tatu kavu kwa ajili ya mwanaume wako, kwa ajili ya mwanamke wako. Alafu wewe ndio unaingia kwenye hiyo ndoa. Yakitokea kutokea utamwona mtumishi wa Mungu.
au mwana yuko mwenye anakula bata na mume wake na mke wake. Haleluya. Wakati anasema tutafunga tatu kafu, wewe funga kivyako vyako kwa kumaanisha kivyako vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni lazima wewe mwenyewe una uchungu na maisha yako, uwe uchungu na uchungu na nafsi yako. Usiendekeze kila kitu wewe ni cha kupewa, cha kupewa, cha kupewa. Kataa. Sijui nimefikaje huko kote. Lakini point yetu ilikuwa ni refuse to be a victim. Usiwe kama wana wa Israeli ambao wameshatolewa Misri lakini bado akili zao zinaathiriwa na Misri. Unapelekwa Kanaani lakini unataka bado kurudi kule kule. Haleluya. Kuna sehemu nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja. Watu wawili wana ndoa. Walijenga nyumba yao vizuri. Mungu akawainua vizuri. Wakajenga nyumba, wakawa na magari mazuri na watoto wakapata na mtoto mmoja. Baada ya muda kadhaa nyumba, gari vikaenda na mafuriko kwenye hilo taifa. Mafuriko yalitokea, vile vitu vikaenda na mafuriko. Kwa hiyo wakabaki wao, akabaki baba, mama na mtoto, yaani walinusurika wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha kushangaza, wale watu wakaendelea kuathirika ndani ya mioyo yao. Wanajiuliza, nani anasema Mungu kwa nini wewe unatufanyia vitu kama hivi? Hivi vitu umetunulia, umetupa nyumba, umetupa magari. Lakini leo tena haya magari yameisha. Maisha yao miaka na miaka wameathiriwa tu na kwamba kwa hiyo sasa hivi tunaishi maskini. Tunaishi maisha ya kimaskini. Hatuna gari, hatuna nyumba. Tunaishi tu mtaani mtaani. Hatueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walipokuja kuokoka, Mungu akawafungua. Yesu akawasaidia wakaelewa kwamba hichi kitu wanachotembea nacho ndio kinachowaathiri. Mungu akamwambia kwamba I can do more than that. Kwa hiyo wakakata. Waka break that cycle. Kile kitu kilichokuwa kinawaathiri wakakikata. Wakaamua kumtafuta Yesu kwa upya. Mme na mke wanamtafuta Yesu kwa upya. Ndani ya mwaka mmoja wakapata nyumba na magari zaidi ya yale waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa kujua Mungu wako kuliko kawaida mtu wa Mungu. Vitu vya nyumba visikuathiri. Mimi zamani nilikuwa naathiriwa sana na vitu vya nyumba. Kakitokea ka kitu kanaweza kakanifanya nisiendelee tena. Yaani nitaweza kurudi ninawaza. Niambia, nilikuwa na hasira kweli kweli. Yaani tunaweza tukakutana na trafiki barabarani akiniwakia. Tamwambia wewe na wewe. Wewe ndio unajiona trafiki kuliko matrafiki wengine. Anarudada atakupeleka hospitali. Dada nitakufunga. Jaribu. Jaribu kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa ni nini? Nimezidisha moja kwenye 50. Iko 51. Namwambia haujawahi kukosea. Mkuu wako haujawahi kuteleza. Tuko barabarani. Hivi unategemea mimi natoka unatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam hapa Dar es Salaam au Arusha? Nitapatia kila siku ya 50 nitaweza kuwa napatia kweli? Nitaweza? Kwa yale ya kawaida tu. Yaani nitawezaje kuende mguu kae kwenye 50 tu? Mguu wenyewe unachoka. Haleluya. Nitawezaje kukaa kwenye 50? Hivi uweze kujifikiria. Kwa nini usimhurumie mtu kama huyu? 51 sasa at least ningekuwa 80 ungesema ah umezidisha hapa na huru. 51. Dada unajua unaongea sana. Mtumishi anambia, acha kaa kile tu. Mwacha andike. Haiwezekani. Haiwezekani. Ana andike nini? Baby, tulia. Nimesema niache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitoka hapa, nikirudi nyumbani, tukifika huo mziki unaanza kuniumiza mimi mwenyewe. Naanza kuathirika. Hivi pale kwa nini sio kuongea vizuri tu? Mimi ni kitu gani kimenisumbua? Yaani na yaani
ninaathirika kabisa. Naambia mtumishi, nifanyeje? Mimi waga yangu niko ivani, ikitokea chochote namwambia tu, nafanyaje sasa nisaidie basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki mimi kabisa ni mbingu naitaka vizuri kabisa. Kwa hiyo namwambia, hebu nisaidie nifanyeje? Hadi pale imekuwaje kwaje? Siningeweza tu kunyamaza. Kwa nini unanyamaza? Haleluya. Lakini kinakaa kinanisumbua. Kinanisumbua akili kikaniuliza. Yaani usiku naweza nikalale. Yaani ni akili haikai sawa. Tuingie kwenye maombi. Mimi bado nawaza. Pale sasa nisikie mjibu. Ungenisaidia tu nisikie mjibu. Si nimeongea na wewe nikakwambia nyamaza. Au ungenilazimisha? Ungenilazimisha mpaka uone matokeo. Nakulazimishaje nimekwambia kabisa nyamaza? Yaani wewe ungefanya kila jitihada unayoona inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku kama nilijua kabisa hichi kitu kitaniathiri na kuniharibia kabisa nini? Destiny yangu. Kwa sababu nilikuwa naathirika kiwango kiasi ambacho nashindwa kugomba. Nashindwa kufanya chochote. Paka nakuta sehemu nasema Mungu, wewe nao ulinichagua sijui kwa uje unaona bado hujamtengeneza vizuri. Ungenitengeneza kwanza nikamaliza ukakamilisha kila kitu. Hii hasira ukaiondoa na yenyewe ndio nije nikutumikie. Sasa kwa nini tena unaona barabarani? Bwana Yesu asifiwe sana. Paka siku nilipokuja imetokea kitu incident kama hiyo. Siku hasira nikawaka mtaki kwa hasira. Yaani kuna kitu kilikuwa kijenda sawa nikawaka pale. Alafu siku ilipofika yaani yangu iko hivi yaani sasa kwa nini nimeingiliaje? Kwa nini? Sasa wakati nasema kwa nini nilireact pale huko namwambia Mungu. Mungu. Sasa ningine unajionea Mungu. Wewe unajionea Mungu kama mtoto wako. Huu mdomo unahitaji tu hata ukukaze. Haleluya. Wakati niko na tafakari pale. Niko serious kabisa ni kitu kinaniumiza kinaniathiri pale. Nikasikia tu yaani ndani mwangu kama sauti inayotoka ndani ya nafsi yangu inaniambia kataa kuathirika na hicho kitu. Sema hivi, hasira itatoka, kuomba nitaomba, kumtumikia Mungu nitamtumikia, lakini hicho kitu hakitaweza kunizuia nisifanye chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuanzia pale nikasikia Mungu amekuwa mwepesi. Nikasema wow. Thank you God. Thank you. Kuanzia pale hata kitu kije cha namna gani akinadhiri. Yaani naangalia mbele, naangalia kanani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae na vitu na vikumbatia. Umefeli form 6. Hata kama unapata division 0.0.0.0. Hiyo haitaki kukuathiri. Haleluya. Mungu anakuazia zaidi ya unavyowaza wewe. Mungu ana kitu kikubwa zaidi ya unavyofikiria. Dunia inaweza ikakugika ikakudefine kwa namna yoyote ile. Lakini Mungu anakudefine kwa namna ya tofauti kabisa. Kwa hiyo usiathiriwe na matokeo yako. Haleluya. Kama ulifeli mwenyewe sawa labda kwa uzembe wako imetokea. Basi siendelee kukuathiri. Mrudie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrudie Yesu, mwambie Yesu, ni uzembe wangu. Ninaomba unisamehe. Ila kwako wewe, kwa sababu bado niko duniani, naamini bado kuna kitu nataka nifanye. Nisaidie niweze kujua mapenzi yako. Nisaidie niweze kuendelea mbele. Haleluya. Unapiga tu unaendelea mbele. Vijana acheni kuathiriwa na vitu vya nyuma. Acha kukamata mapenzi ya miaka na miaka 10. Yanakuathiri mpaka leo. Mtu anakuambia yeye yule mtu bado sijamtoa mpaka leo. Moyo wangu unaniuma, ni umeathirika. Haleluya. Kataa kuwa mwathirika. Sema kwanza leo Yesu ndiye anatakiwa jae ndani ya moyo wangu. Sio kitu kingine. Mungu anataka tumpe moyo wetu wote yeye. Sio tumpe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanaathirika kwenye mifungo tu.
mtu anaenda kifunga kama mfungo kamoja anajihesabia haki. Haleluya. Yaani kale kama mfungo kwa namna ambayo unaona kabisa huo mfungo sasa. Umetoka kwenye mfungo wa tatu kama Mungu anakuambia utaongeza masaa 18 siku tano. Kuna maombi yanataka kukupa. Wewe una moyo wako unaanza kujihurumia. Yaani nimetoka kwenye mfungo wa siku tatu kavu. Mungu hauna huruma. Haleluya. Yaani wengine kabisa wanasema Mungu hauna huruma. Niingize na kwenye masaa 18 siku tano. Mwili wangu Mungu mbona uhurumii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokuathiri ni nini? Ni mfungo wa siku tatu kavu ambao unajihesabia haki kwamba umefanya kitu kikubwa sana. Lakini huyo Mungu aliyekupa masaa 18 ndiye ambaye ana nguvu anakuwezesha kuweza kufika kule unapotakiwa kufika. Na anajua ni kwa nini kakupa mfungo wa siku tano masaa 18. Anajua kuna kitu gani ambacho anatengeneza ndani ya hizo siku tano. Unajibu unakataa. Unasawazisha. Unasema hapana. Wewe ni kama sijamsikia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea mbele afu unaanza kulia baadaye mbele. Hujafanya mfungo wa siku tano. Unafika mbele unaanza kusema, Mungu mbona sikuoni ukiniinua? Nilifunga siku tatu kavu, mbona sikuoni ukiniinua? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajuaje hizi siku tano hapa alizokuwa amekupa? Kama ndio sehemu ambayo ilikuwa ndio sehemu yako ya kuinuliwa. Lakini wewe ukawa umeathirika na siku zako tatu zako kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kuwa mwathirika. Hata ofisini. Mimi napenda kusoma vitabu. Napenda kusoma vitabu mbalimbali. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha kiongozi fulani. Alikuwa anaelezea ni jinsi gani watu wengi kwenye maofisi ni waathirika. Wameathiriwa. Yaani mtu anaweza akawa anaona yuko sawa. Na hii ni attitude pia, mtazamo. Tena mitazamo mibaya. Yaani anaweza kaenda ofisini kachelewa. Na alitakiwa angawai anaandika ripoti na atoe ripoti. Lakini kachelewa kwa sababu gani? Mvua ilikuwa inanyesha. Hayo chelewa ambayo ilikuwa inanyesha nataka bosi amuelewe. Bosi anakuja na kuita, haujafanya kazi yangu, anakuandikia notes hata siku moja kwamba usipoendelea kufanya vizuri na kufukuza kazi. Wewe unataka bosi akuelewe kwamba mvua ilinyesha, si ndio? Nikachelewa kazini. Kwa hiyo ndio maana sijamaliza kazi. Nitaifanyia siku nyingine. Yaani kuna vijisababu vyetu ambavyo tunaviweka mbele. Ambapo tunaviona hivi bosi lazima avielewe. Lakini ninakwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakiwi kuwa na sababu. Tena sababu nyingine hazina maana kama hiyo. Sababu ya kwamba mvua imenyesha. Kama mvua imenyesha na bosi anaweza kufika asubuhi mapema. Wewe ambaye sio bosi, kwa nini umeshindwa kufika asubuhi? Kuna layout. Kwa nini usiloane? Loana. Lakini mkamilisha kazi. Lakini unakataa. Unaona unaonewa. Unaona sijui nini. Haleluya. Tena unaathirika kabisa na hicho kitu. Bosi hajanitendea haki. Hicho anachofanya sio kizuri. Amenyaribia kazi. Ananyaribia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ni mtazamo wako mbaya. Bad attitude. Tena imekuathiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ameamka na hangover nyumbani. Kachelewa kazini, anataka bosi amuelewe. Nilikuwa na kikao. Nilikuwa na kikao cha familia na mimi ndio last say kwenye familia. Lazima niwepo wanisikilize. Kwa hiyo assignment nitazifanya wakati mwingine. Bosi akuelewa na kuandika notes. Wewe unakumbuka, yani wewe unataka kuelewa. Hamna impact yoyote unayoleta kwenye ofisi. Unataka ueleweke. Bad attitude. Alafu imekuathiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa badilisha mitazamo yako. Geuza. Kama umetoka Misri, kubali kutoka Misri nenda Kanaani, usigeuke nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine.
ili uwe hodari na shujaa katika Yesu Kristo. Pambana katikati ya mawe makali ya rushwayo kwako. Pambana katikati ya mawe makali ya rushwayo kwako. Yohana sura ya 10 mstari wa 33 mpaka 39. Inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema atukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ninyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Lakini nikizitenda, ijapokuwa mniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi walikuwa wanataka kumpiga Yesu, anamuona kama Yesu anataka kujifanya yeye ndio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumesoma kwenye Biblia, tunasoma sehemu nyingi ambazo Yesu amekutana na majaribu mbalimbali, anataka kupigwa, anataka kufanyaje, mpaka hatua ya mwisho anafika kwenye ile destiny ambayo Mungu ametaka afike. Lakini katika pita yake alikutana na mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote hodari, shujaa katika Yesu Kristo, lazima upigwe vita. Lazima uponde mawe. Naposema kuponda mawe, sisimaanishi mpaka yawe mawe ya haya mawe ya kukusanya. Yatakuja maneno. Yatainuka maneno ya kila namna. Kwenye nafasi uliopo, watasema kila wanachoweza kusema juu yako. Lakini mtu hodari na shujaa katika Yesu Kristo, ni lazima upambane katikati ya yale mawe uweze kuyapita, ili uweze kuiangalia Kanani yako. Angalia yale maono ambayo Mungu amekupa. Usitazame mawe yanayorushwa kwako. Tazama ni namna gani unatakiwa kufika kwenye yale maono ambayo Mungu amekupa. Inawezekana unasema kweli kweli, na kwa sababu ya kusema unachoka na kuishia njiani. Unapochoka na kuishia ndoani na njiani, ina maana unashindwa kuwa hodari na shujaa. Kuna watu wanafikiri ukishaokoka, ukishaanza kumtumikia Mungu popote pale, kumtumikia Mungu popote, inawezekana ni kwenye ofisi, ni sehemu yoyote, ukishaanza kumtumikia Mungu, wewe utakiwi kujaribiwa. Na mimi nilikuwa na hiyo perception zamani. Nilipokuwa kanika najua hapo kwanza hapa mimi maisha sitaendelea. Sitajaribiwa, sitakutana na changamoto yoyote. Lakini mawe yanakuwa yako pale pale. Tena yanaweza kuwa zaidi ya mwanzo. Haleluya. Lazima waibuke watu ambao watakupinga. Biblia inasema sikuja kuleta amani bali panga. Yesu anasema sikuja kuleta amani bali upanga. Sasa kama hakuja kuleta amani bali upanga, unategemea hii statement inamaanisha nini? Inamaanisha kama umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemkubali Yesu kumtumikia kwa moyo wote, ina maana ni lazima tu kutane na upanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upanga wenyewe ndio hayo mawe, lazima yarushwe, lazima watu wapinge, kwa sababu naye Kristo. Unapoamua kumtangaza Yesu, iwe ni ofisini, iwe ni wapi, watu lazima watainuka kukupingana na wewe. Ina maana hawa tayari unajua kabisa hawa si upande wa kwangu, hawa ni upande mwingine. Lakini pia kuna wapo
lakini karuhusu shetani amtumie kuja kukuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umetangaza vita. Ndio maana anasema hakuja kuleta amani bali upanga. Ina maana unapompokea Yesu, usitegemee muda wote kuwa na amani tu, bali ni upanga. Haleluya. Watu lazima wakupinge. Mawe lazima yarushwe. Maneno lazima yarushwe. Tena atakuja kwa namna tofauti, ukivuka hili linakuja lingine. Likivuka hili linakuja lingine. Likitoka hili linakuja lingine. Yesu anachotaka ni tupite kwenye yale mawe yanayorushwa. Yasituzuie sisi kuendelea kwenye hatima yetu. Yasituzuie sisi kuendelea kumtangaza Yesu. Haleluya. Yasituzuie sisi kuifanya kazi ya ufalme kwa weledi na kwa hodari. Kusema unaanza kusema leo. Na hautaisha kusemwa. Hivyo ni kitu lazima utakutana navyo. Kupingwa ni kitu ambacho utakutana nacho. Unaposimama na Yesu kwa kumaanisha kwenye nafasi yako, lazima tu watatokea watu wa kukupinga. Huyu naye anajiona na sauti, huyu naye anajiona anamjua Mungu mpaka ofisini na Biblia. Huyu naye hivi na hivi na hivi mpaka nyumbani. Mbona wewe Mungu mwenyewe atumuone? Haleluya. Kile unachotakiwa kufanya nini? Kupambana. Hivyo kitu hakitaki kukumisa. Wanajua ujue tu kitu kimoja ambacho Yesu alisema, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa hiyo unapomtangaza Yesu, songa mbele. Hivyo vinapita. Mawe yatarushwa. Vitu vitarushwa. Wewe unachotakiwa ni kumtazama Yesu. Focus on Jesus. Haleluya. Hebu na mtu mwingine anaweza kusema wewe ujui tu. Wewe mtumishi ujui jinsi ninavyosema. Mimi nasema mpaka unajisemea mwenyewe. Nasema mpaka uwezi, yaani mpaka vitu vya ndani. Uelewe. Alafu unaniambia ni focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiona unaoko kwenye hiyo situation, ina maana tayari wewe umemshusha Mungu. Umemwona Yesu hawezi kufanya, hawezi kukusaidia kupita kwenye changamoto hizo unazokutana nazo. Kama ni kusemwa, kama ni kupondwa mawe, kama ni kupingwa, kama ni kufanyaje, unasemwa, unaona kama wewe mtumishi deputy. Haleluya. Mwingine anaacha kabisa. Alikuwa kwenye mfungo, anasemwa, wewe nao unakondeana, mbona wewe leo unaumwa? Ni vitu gani? Biblia iko wazi kabisa. Mtu yoyote ambaye ameamua kumchukua Yesu kwa kumaanisha, ni lazima aonekane mpumbavu. Haleluya. Yaani uwezi ukakaa na mtu wa duniani akakuelewa wakati wewe umeokoka. Haiwezekani. Sasa tumia nguvu zako kumuelewesha, utamaliza mwaka na mlango unachelewa kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wale ambao tunaposti, unawaambia bridge tumeonyeshwa inaleta shida kwenye ufahamu na nini na nini. Anakuambia bridge na kitu kina ufahamu kinaenda. Ni nini? Yaani yeye hawezi akakuelewa kabisa habari za Mungu. Na kuna wengine wanaokoka, ndio maana jana nikamwambia ukiokoka salvation minute. Maanisha wokovu wa kweli, geuzwa njia yako. Wengine wanaokoka lakini wanapambana, hawataki kukubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza, mtu wa Mungu. Maneno chochote kile kinakuja kwa namna yoyote, pambana nacho. Pigana, pambana, vuka. Maneno hayatakiwi kukurudisha nyuma, hayatakiwi kabisa, kwa sababu hayaishi. Kitu unachotakiwa ni kumjua Yesu wako. Kitu unachotakiwa ni kumjua Mungu wako. Mimi nimesema mpaka nawaambia mtumishi, wewe ujui. Haleluya. Nasema nikirudi nyumbani tukikaa
nasema kwa kweli Mungu. Hii kazi kama ndio hii, kama kazi ndio hii staki. Staki. Yaani si ungenirudisha tu mtaani. Mbona maneno yanakuwa yanazidi afu na wewe upo? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anikwambie, ninahisi kwa mzee kupitia mkiki wa kusema vijana sio kwanza wale wangu. Ukisema kidogo sana mimi sitaki tena. Hii kazi sitaki. Hiyo ofisi sitaki. Kwani shingapi? Nimesoma na degree zangu na masters zangu. Uweze kanisema tena kwamba kazi kwa nini? Haleluya. Utaomba kazi ofisi ngapi? Utaomba kazi ofisi ngapi? Kwa sababu kila ofisi unayoenda lazima tutakutana naye. Yaani lazima utakutana naye. Kama usiposema kuna vitu vitatokea ambavyo vitakupinga tu. Mambo yatatokea ambayo ni against. Kwa sababu gani? Unaye Kristo. Kwa lazima watu ambao wako na Yesu watakupinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakili kuogopa zaidi, unatakiwa upambane. Ili uweze kuwa hodari na shujaa. Mimi nilikuwa napenda Petro. Yaani Petro alikuwa ni shujaa hodari. Hasiana yeye aelewe sijui anasema nini. Amruhusi kutangaza injili. Amruhusi kufanya hivi. Amruhusi kufanya hivi. Anaambia kama ni Yesu aliyetutuma. Kama si Yesu aliyetutuma hatutatangaza. Lakini kama ni Yesu aliyetutuma tunaitangaza injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mapambano. Yaani useme usiseme naendelea mbele. Useme usiseme sitoki ofisini. Useme usiseme siambi. Haleluya. Nasimama na Bwana hapa hapa. Paka kieleweke. Nilikuwa nasemwa. Na inawezekana kwa sasa hivi nasema. Wakati naanza utumishi, niko na mtumishi hapa. Kuna watu wengi walikuwa wapenzi. Wengi na inawezekana kuna wengine wako hapa. Hawapendi kabisa hichi kitu. Kole. Kaenda kumtoa msukumo huyu wake. Ameshindwa kutuchukua sisi. As. His master's. Degree. Yaani wana kupima kwa kiwango ambacho you don't know English. You are pronunciation. Pronunciation. How do you say? Lafuzi yako. Sukuma. Ueleweke. Ujielewe. Amemtoa. Kwa nini asituchukue sisi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine unakuta kwenye ndoto unaota huko unaota huko na mtumishi kwa hiyo unajijua ipo siku atanyita tuungane pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunakusaidia tu ili uweze kuelewa kwenye vitu vya Mungu, mambo ya Mungu. Mungu anaweza kukuonyesha huko na mtumishi anakwambia mtegemeze. Sio lazima mwambatane. Kwa hiyo yani wewe utakiwa kukaa na hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wakawa wanakasirika, wanachukia na bye. Yaani by that time ni kasi kali kweli kweli. Watu ni maneno mabaya, wengine wanakuzunguka, wako karibu na wewe. Yaani ni maneno yanakuzunguka. Niko narudi nalia. Kila nikirudi mimi nikulia na kulia mtumishi. Mungu kwa kweli nimechoka. Nimechoka mtumishi anakuja. Anakuita Mungu anakuita watu. Naambia ameniita Mungu lakini nimechoka, siwezi. Siwezi nikawa nasema hivi kila siku. Siwezi yani siwezi na naacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakumbuka siku moja. Maneno yakawa ndo makali mno. Mtumishi, unaongea vibaya mno. Kwanza unaharibu huduma. Unaharibu watu. Unakaribia. Watu mioyo yao inashuka. Hawawezi kupanda. Mungu kama mimi naharibu watu kwa nini nita? Kwa hiyo
umeniita mimi Mungu mwenye nani Bwana? Bali mimi Mungu umeniita, sijui kuongea, siwezi kuongea mbele za watu, siwezi kufanya kitu chochote, siwezi lolote, mimi kwa nani? Kwa siwezi kuongea mbele za watu. Yaani hapa ndio maana naambia mimi binti bila Yesu mnako. Hapa ninapoongea sio mimi. Haleluya, nisingeweza yani ningekuwa mimi, nisingeweza. Yaani tu zile birthday, unajua birthday. Ile attention tu ya macho ya watu kwenye birthday sitaki. Mimi sitaki kwa birthday. Mwanzo nimeambia pale yani sitaki naona hivi. Sasa kama birthday tu. Kwaamka asubuhi kumsalimia mzee wangu ilikuwa kazi nafanya. Na ndio toa sauti. Kwa nini toa sauti? Ongea vizuri. Kwa nini uongee vizuri? Tamka neno vizuri. Haleluya. Presentation to all. Paka nikafuteka bango. Nipige na miwani. Siwezi kusimama mbele za watu. Kwa Mungu sasa nikasema Mungu, mimi haya maneno yametoka wapi? Nguvu ya kuzungumza mbele za watu zimetoka kwako. Nazungumza kwa nguvu zako. Watu wanasema nawaharibia mioyo yao. Siwezi. Siwezi kabisa. Naomba nirudi kwetu. Niachane na haya mambo. Nilikuwa nauza mitumba hata kama napata 5000 na 10000. Narudi kwenye mitumba. Stop. Haleluya. Niko na dia mtumishi kabembeleza wewe macho yameshakuwa mekundu lakini wapi? Na mtumishi mwingine anaanza kukubeleza kuna yeye analia. Amaza. Tuli mama ndio kwa nini wana hivi vitu vinakuumiza. Ah watu maneno mbona mimi nimeshasema? Au hujasema kwa nini? Au hujasema kwa nini? Mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka nikamwacha nikasema huyu aelewi. Aelewi nachopitia nikamwacha kwa nikatumba kingine mimi nikaenda kwenye chumba kingine. Namwambia mimi usiombe. Nimeshindwa. Yale ni mbaya. Sitaki kabisa. Kama mshindwa kusimama hapa na kuzuia hivi vitu visiwezi. Ndani ya muda mfupi tu Mungu akaondoka kwangu ndani ya muda mfupi. Yaani niko pale nazungumza Mungu akaondoka kabisa. Ilikuwa usiku. Niko napanga panga nguo sasa hivi niondoke. Niko alafu kwenye mkoa mwingine mama tulikuwa tumeenda kwenye kulegeza. Napanga panga vitu vyangu ili nisawaniane niondoke. Panga mabegi. Panga mkuu, asikasikaza. Mungu ni siwezi, siwezi. Akaondoka kabisa Mungu. Haleluya. Kilicho tokea. Sijui ni ndege wa namna gani walioko na kunywa na kuoga kwa dirisha. Mabati ni kuu. Nikashtuka. Yaani unajua ule uchawi wa dharani yani ule uchawi. Yaani ndege anazidi hata bundi. Ndani ya dakika chache tu. Kuu. Yaani ni dirisha ni kuu. Batini. Ndani hali ya hewa imebadilika, yaani unasikia maruerue, maruerue. Sio tena hali ya Roho Mtakatifu, yaani unaona kabisa hapa giza limetanda. Ndani ya dakika chache. Haleluya. Nikashuka na kachini. Nikamwambia baba, nimerudi kwako. Anzia sasa hivi nakutumikia mpaka kufa. Aseme vyombo tufanye nini nitakutumikia kwa vyombo yenyewe nitakutoa pesa zote za wazazi. Mimi nakutumikia. Haleluya. Kalikuwa ni dakika kafupi lakini mtu wa Mungu sijui nikuelezee. Siombe Mungu aondoke kwenye maisha yako. Usiombe. Yaani kalikuwa ni kamda kafupi. Lakini yani ni kama vile unaiona kuzimu hapa inacheza na wewe. Yaani inacheza danadana na wewe kabisa. Akasema kitu gani hiki? Nilirudi haraka nikamwambia Mungu asalimie tu. Kamba, Jesus, kamba. Karudi kwa mtumishi ngamwambia kile kilicho kutana nacho basi. Endelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Mambo yoyote hayatakiwi kukurudisha nyuma. Mtu hodari na shujaa katika Yesu Kristo. Kitu chochote, changamoto yoyote, matatizo yoyote weka pembeni, mweke Yesu mbele. Haleluya. Nikisema tuanze kunyanyua hapa kila mtu aanze kusema matatizo yake ukumbi mzima. Hamna hata mmoja ambaye ana matatizo. Hayupo. Haleluya. Eti kuna mtu ambaye ana matatizo?
tatizo lolote au na changamoto yoyote kwenye maisha, nyosha tu mkono vizuri kabisa. Nyosha. Kwa sababu kuna wengine wanapokuwa kama mkila naye kuja kanisani ana matatizo na changamoto, wengine wanakuja tu kwa ajili wanapenda Yesu na fulani hivi. Lakini changamoto, matatizo yapo kwa kila mwanadamu. Haleluya. Kila mtu hapa anakuambia sisi wenyewe watumishi hapa. Na yapo. Tukianza kusimama hapa aanze kuelezea mmoja baada ya mwingine. Una yani vipilio vitakuwa ndani. Oh. Oh. Yesu kuna mimi. Yesu asante. Yesu asante. Yesu mimi na afadhali. Mungu wangu, Baba yangu. Eh. Haleluya. Tumeona ile the story of the wheelchair. Wale ambao mmesoma mmeingia sasa kwa Facebook, YouTube. Haleluya. Mmeona ile the story of the wheelchair. Mmesoma vizuri, kuna watu wengine ni wabibu sana. Yule mama tumeenda kumtembelea, anapita kwenye matatizo, hawezi kutembea na anachoma masindano na manini. Mimi nikasoma ile story kuanzia mwanzo. Anachoma sindano wa watu ambao wanaumwa figo. Kila baada ya siku kadhaa anaenda hospitali. Kila baada ya siku kadhaa anaenda hospitali. Sijui Jumatatu, Jumatano, Jumangapi sijui. Ni kwenda kubadilishwa vitu damu, kuwekwa damu mpya. Lazima achomechwe mwili, lazima awekwe uzima vitu. Ameshachoma mwili mpaka. Na hawezi kutembea. Hawezi kufanya chochote, hawezi kutembea. Lakini yule mama tunafika pale ni ana imani kuliko kawaida. Paka mimi mwenyewe niko nashangaa, nasema huyu mbona anaweza kupewa mic apige injili vizuri? Lakini ni mlemavu na ana pata shida, anaenda kuchoma sindano kufanywa sijui nini hizo kliniki ya figo kila baada ya muda fulani. Ndani ya wiki moja anaweza anaenda hospitali mara tatu hivi. Wewe hauendi hospitali. Haufanyi chochote. Changamoto yako tu hiyo ndio inakufanya ushindwe kuendelea mbele kwenye destiny yako. Na umeiweka kampuni. Yesu changamoto ndio umeitanguliza mbele. Yesu umemweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilikeni vijana. Matatizo, changamoto kila unayekutana naye mwanadamu anayo. Anayo. Usiseme tunatofautiana, kila mtu anapewa kulingana na imani yake. Majaribu kila mtu anapewa kulingana na imani yake. Haleluya. Kwa hiyo ukisema tunatofautiana, yeye yule kwako inawezekana ukaona kama ni kadogo, lakini ndio kana muumiza kuliko kawaida. Haleluya. Kwa hiyo sasa badilisha mtazamo wako. Geuza namna yako ya kuenenda. Hakikisha Yesu ndio anatangulia mbele. Matatizo yasionekane mbele yako. Changamoto zisionekane mbele yako. Majaribu yoyote yanayokuja utaki kuyatanguliza mbele. Mtangulize Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kaka Nkuma aliwahi kusema, we cannot become too spiritual that we are no longer tempted. Hallelujah. Kwamba hata wewe wa rohoni kiwango cha kushikana mkono na Yesu mnatembea, you will be tempted. Lazima kutane na majaribu. Na majaribu ndio changamoto. Hallelujah. Majaribu na changamoto, majaribu na matatizo yanakuja. Yani anisijua kasema, ngoja niombe, yani ili niwe, niwe waroni sana, nisikutane na majaribu. Haleluya. Anasema, we cannot become too spiritual, that we are no longer tempted. Na kwenye sala baba yetu tunasali. Mungu tuepushe na majaribu. Haleluya. Kwa majaribu yapo, lakini Mungu atuepushe na haya. Haleluya. Kama tuweze kuvuka majaribu yanapokuja. Yasitu drain au kutushusha na kufanya tushindwe kuendelea mbele kwenye hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui wangapi wameelewa mpaka hapa. Amina.
Hii pointi naomba niielezee kwa ufupi kwa sababu nimeshaelezea. Ni kuhusiana na utii. Mtu yote hodari na shujaa ni lazima awe mtii kwa Yesu. Ni lazima awe mtii kwa Mungu. Kule mbele nilisema utii ndio unaopandisha imani. Utii ndio unaopigisha hatua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiona haupigi hatua, hebu jitafakari katika utii wako. Inawezekana Mungu anakusemesha vitu vingi, lakini hautaki kuwa mtii. Kama unashindwa kuwa mtii, ina maana hauwezi kupiga hatua. Ibrahim alipoambiwa toka katika mji huu, uende katika mji fulani ambao haufahamu, na mimi nitakwambia ya kupasayo kufanya, Ibrahim angekataa, asingetii. Ina maana Ibrahim asingeweza kupiga hatua. Haleluya. Lakini baada ya kutii, Ibrahim akapiga hatua. Na ndio tunamwita baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ule utii. Sasa utii, unapokosa utii, kukosa utii unapelekea dhambi. Na vijana wengi Mungu anawasemesha, lakini hawataki kumtii kwa sababu ya tamaa za duniani. Tamaa ni mbaya watu wa Mungu. Ndio maana nikakwambia risika na vile ambavyo Mungu amekukirimia kwenye maisha yako. Yaani mtu anaweza Mungu akamwambia kitu fulani, lakini yeye anakosa utii kwa sababu anajiona ana masters, anataka akafanye kazi ofisi ya waziri mkuu, atake kupiga injili ambayo Mungu ametaka ipige injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anashindwa kuelewa kwamba pale anapokosa kumtii Mungu, anashindwa kupiga hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana Mungu anamsemesha mtu. Nataka utoke hapa uende sehemu fulani. Hapo utaniona. Lakini akiona mazingira katika ile sehemu anayopelekwa, anaona kabisa hapa panifai. Watu wanapotaka Dar es Salaam. Kama sio Dar es Salaam, Arusha au Mwanza. Morogoro. Yaani kwa mbali sana Morogoro. Sababu kuna vumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uniambie, Rukwa. Mungu anakuita uende ukafanye kazi Rukwa. Mungu anakuita ukatumike Rukwa, tena sio Rukwa tu mjini. Rukwa ndani huko. Unakosa utii. Pale unapokosa utii, Mungu anashindwa kukupigisha hatua. Mungu anashindwa kukupigisha hatua na imani yako inashindwa kuendelea au kuinuka kwa sababu ya tamaa za kwako wewe mwenyewe. Unapokuwa unaenenda kwa mapenzi yako, ina maana unaenenda kwa tamaa zako mwenyewe. Haleluya. Sasa kama tunaangalia tu na injili, oye depo kwenye kile kwenye ile sehemu ambayo yuko, si ilikuwa ni sehemu ambayo haieleweki. Haleluya. Kilikuwa ni kijiji ambacho hakieleweki, lakini leo yeye ndio ameleta impact Nigeria. Kanisa lake ni kubwa, lina watu zaidi ya 50,000, lakini lile eneo lilikuwa ni dogo kama kijiji hakieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa umwamini Bwana anapokupeleka sehemu yoyote, kwa namna yoyote. Usianze kubagua, usianze kuchagua. Kamtumikie Mungu, umwone Mungu, kwa sababu anataka jidhihirishe ili watu wamjue kwenye ile eneo ambalo amemweka. Kuwa mtii, mtu wa Mungu, jifunze utii. Unapokosa utii unakuwa kama Adamu na Hawa. Ni rahisi sana kutoka kwenye nafasi kwa kukosa utii. Ni rahisi kabisa. Usiseme mimi Mungu, hii kazi unayonipa, unaniambia mimi niwe mponyaji, nimetoka sijui kwenye familia ya kimaskini, siwezi kuponya. Achana na hiyo story. Haleluya. Wewe sio unayeponya, unayeponya ni Bwana. Nataka kutumia hii watu wa Mungu waweze kujua kuwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumtii Mungu ili aweze kujidhihirisha kwa watu wake, dunia iweze kumjua Yesu Kristo. Haleluya. Kuanzia sasa jifunze kuwa mtii kijana. Achana na tamaa za dunia.
acha kutembea kwenye mapenzi yako. Chochea nguvu ya maombi kuyajua mapenzi ya Mungu. Tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kama hujayajua bado, yatafute kwa nguvu zote. Haleluya. Amina. Mungu awabariki. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Wanawake wanasema mimi niko tayari kuwa hodari katika Kristo. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nimepata somo nina kazi kufanyia kazi. Mungu anapenda watekelezaji wa neno, sio wasikilizaji. Sio tu unasikiliza yanayokuja kutokea huko. Analituma neno lake makusudi kabisa kwa sababu anataka kukupigisha hatua. Kwa hiyo yale ambayo umefundishwa leo nenda kafanyie kazi. Amen. Na utamwona Mungu. Haleluya. Amina. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa. Hapo ulipo unaweza kuinamisha kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Tuombe. Ramasheke tena mwana wangu. Iko robo sataraka kasi.
endelea kujua.